Mheshimiwa Rais ambaye pia ni party leader wetu, tungependa kukuambia kwamba sisi kama secretariat tumehakikisha kwamba tunaenda kukua na county managers, kwamba kila county inaenda kukua na manager wake ambaye atakaa hapa na atakuwa na watu ambao chama ndio italipa hao watu mshahara. Vile vile Rais, tunajua vizuri sana kwamba chama, msingi wa chama ni kwamba sisi kama secretariat ni lazima tutakuwa neutral. Wale watu ambao wanakuja kufanya kazi katika ofisi hii hapa hawataletwa na mwanasiasa yoyote. Itakuwa mtu neutral, mtu ambaye hatoki kwa mwanasiasa yoyote. So mimi ningependa kuwaomba muhakikishe kwamba mmetumia ofisi hii kujisajili vizuri. Munajua vizuri sana tuko na uchaguzi. Mheshimiwa party leader wetu alipeana mwelekeo, akasema kwamba tufanye uchaguzi kutoka chini. Unajua chama chetu ni bottom